Matumaini yangu ni kwamba humweri wa afya, mpendwa msikilizaji, mahali popote pale unapoendelea kusikiliza na kutegea sikio sauti hii. Hii ni sauti ya ndugu yako Imani Mchimbwa katika siri ya mambo yaliyofichika, na kwa ruhusa yake Luba Tite naja tena mbele zenu, wapendwa wasikilizaji, na kipina mada hii ambayo tayari mzaliwa wa pili ambaye ni Zulula San ameshaitoa kwetu. Ndugu zangu, siku ya leo, ndugu zangu, tutaenda kupenya katika maarifa yaliyokatazwa, maarifa ya juu zaidi sana, na kama jinsi mnavyoona mafundisho yetu yanaendelea kuwa magumu tena zaidi sana. Kwa hiyo nawashauri wale ambao bado ni wa mwanzo mwanzo kusikiliza mafundisho, anzeni kwenye video za 2018 ili mje mnapanda, maana kwa wakati huu ni mafundisho ambayo ni magumu mno, ili nawaambia hata nyinyi pia mnayahisi na mnayaona, kwa sababu tumeshaingia katika level nyingine ya kiroho. Kwa hiyo muwe makini zaidi sana, na pale ambapo mtakuwa na maswali msisite kuandika chini ya video ili mpate yale majibu ambayo ni sahihi zaidi sana. Kwa hiyo kama jinsi nilivyosema, nitapenya, tutaenda kuingia katika maarifa yaliyokatazwa. Maarifa yaliyokatazwa kwamba sio kila mtu ambaye anaweza kupata ufunuo ambao mtaenda kupata kwa siku ya leo. Ni tema ambayo karibu watu wote, karibu nasema, ingawa sio wote, karibu watu wote duniani wangejiuliza maswali kuhusiana na hili jambo. Ni nini chimbuko la agano, aiza pete, aiza ringi? Ringi katika Kiswahili, katika nchi mbalimbali wengine wanatumia ringi kwa sababu kuna pete na kuna nyingine ambayo labda unaweza ukaweka, wengine wanaweka kama vile ringi hapa kwenye pua. Hizo zote kwa inapokuwa kwenye pua huwezi ukasema tena kwamba ni pete. Kweli unaweza ukasema ni aina ya pete, lakini ile ambayo iko kwenye kidole ndio zaidi sana huwa inachukuliwa kama vile ni pete zaidi. Kwa hiyo mwelewe hivi. Kwa hiyo naposema ringi ni nyingine tu ambayo ni aina nyingine ya pete tu, ambayo hiyo haina mambo ya samani samani sana, lakini pete inaweza ikawa dhahabu, aidha fedha, nini, mambo kama hayo. Huu ndio tofauti kidogo kuhusiana na pete aidha ringi. Wengine labda wanaita katika neno lingine, katika lugha nyingine za Kiswahili kingine ambacho ni tofauti na hiki ambacho naongea hapa kuhusiana na ringi. Kwa hiyo wale ambao zaidi sana wanaoongea hilo watanielewa, lakini wale wasioelewa basi wapate haya maelezo ambayo nimeyatoa hapa. Kwa hiyo tutaenda kujiuliza zaidi sana, haya mambo yametokea wapi? Ni nini chimbuko la agano? Ni nini chimbuko la pete? Ni nini chimbuko la ringi katika ndoa? Kwa nini watu wanapooana, awe mwanaume na mwanamke, walio wengi huwa wanavishana pete? Kwa nini hasa? Tunajua kwamba katika hali hii inayoonekana kuna aina mbalimbali za ndoa ambazo zinajulikana. Kuna zile ndoa ambazo wawili wamekutana, wamekubaliana, wamefurahiana, wanaoana, wanaita kwamba wameoana, yani ni ndoa ambayo imefungwa. Lakini tunajua kwamba kuna ndoa zingine ambazo wengine sio kwamba ni kwa hiari yao, lakini wamelazimishwa kuolewa, nayo pia hiyo pia inaitwa kwamba ni ndoa hawana. Sasa ni taifa gani, ni nchi gani, aidha ni akina nani, aidha ni jamii gani katika hali inayoonekana iliyoanzisha pete kwenye ndoa? Kwa sababu kila jambo ambalo lipo lazima lipo, kuna mwanzo wake ambao upo. Sasa ni wakati gani ambapo watu aidha taifa lilianza sasa kuweka kwamba mtu anapooa aidha anapoolewa wanaweka pete kwenye kidole? Ni akina nani? Watu wanapooana, kwa mfano iwe ndoa hata kwa mfano ya serikali, baadhi wataweka pete kweli, aidha ringi kama nilivyosema, aidha kwa mfano ndoa zingine ambazo wataita ndoa za makanisa, huko makanisani wanaenda pia wanaweka pete kwenye vidole, aidha kwenye kidole, tuseme kama ni mmoja, kama ni wawili kwenye vidole. Sasa kuna maswali ambayo mnatakiwa kujiuliza kabla haya, ni vema kujiuliza vizuri sana. Na wakati wanapoweka pete, kikawaida kwa mtu ambaye ana vidole 5 kwenye mkono ambao jumla ni 10, kikawaida mtu huyo lazima wakati anapoweka pete anaweka kwenye kidole hiki ambacho wanakiita pete, yani kidole cha pete ambapo wanaweka pete yenyewe. Sasa hamjawahi kujiuliza kwa nini ni kwenye kidole hiki na sio hiki? Kwa nini sio hiki? Kwa nini sio hiki? Na kwa nini hiki ndicho wanaweka pete hiyo iwe ya uchumba zaidi sana, ya ndoa zaidi sana? Maana kwa ya uchumba wengine wanaweka mara hapa, lakini zaidi sana tunaongelea hapa kuhusiana na uchumba na ndoa. Kwa nini hasa
na wanapoweka pete zaidi sana, sio mkono wa kulia, ni mkono wa kushoto. Kwa nini wa kushoto na sio wa kulia? Hayo ni maswali ambayo lazima watu wajiulize, ili wapate kuelewa ni nini ambacho watu walifikiri zaidi sana, ili kuingia katika namna hiyo ya kutafakari. Sasa hicho kidole kitawakilisha nini hasa? Hiki kidole ambacho wanaweka pete kitawakilisha nini hasa? Kwa hiyo ndio maana kabla ya kuingia katika maarifa yaliyokatazwa kama nilivyosema, tutaenda kwanza kusoma baadhi ya makala ambayo baadhi wanaandika katika nchi mbalimbali kuhusiana na ndoa, lini ndoa ilipoanza katika nchi fulani. Hata wewe pia unaweza ukachunguza katika nchi yako, ujue ni utafute, uangalie ni lini ambapo swala la ndoa lilianza, yani kuhusiana na ndoa za kiserikali, za kitamaduni, mambo kama haya. Hapa naongelea kuhusiana na wale walio Ufaransa, wanasema kulingana na amri ya Septemba 20 hadi 25. Hiyo ni amri ambayo ilitolewa katika mwaka wa 1792. Ndoa zilifungwa mbele ya afisa wa manispaa aliyehusika na utunzaji wa kumbukumbu za kiraia. Ndoa pia ilibatilishwa kwa talaka. Ikiwa wenzi wote wawili wangetaka, ndoa hiyo ingeweza kuvunjika kwa madai rahisi ya kutolingana kwa tabia au tabia. Kwa hiyo hapa ni katika nchi ya Ufaransa, wanasema kwamba kabisa kikawaida ndoa kabisa ya kwanza iliwekwa kabisa katika tarehe hizo 2025 mwaka 1792, ambapo wawili waliopendana walienda kufunga ndoa mbele ya afisa wa manispa ili kwamba hiyo ndoa yao ipate kukamilika. Lakini pamoja na hilo, kuhusiana na hiyo ndoa, kuna uwezekano kwamba wawili labda wasiendane vizuri, aidha kuwepo na mkokotano, aidha kutokuelewana katika ndoa, labda hapo wanaweza wakaamua kwamba waachane, na hapo hivyo kuna talaka nyingine ambayo inaandikwa kwamba wameachana. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo tunayaona. Kwa hiyo katika nchi mbalimbali kulikuwepo ndoa, hata ndoa za kidini zilianza pia, na zaidi sana Ulaya katika kipindi hicho, na utakuta kwamba ni kanisa Katoliki ndiyo iliyokuwa kabisa inachukua kabisa wadhifa mkubwa kuhusiana na swala la ndoa. Hata hapa nilipo mimi, yani usipofanya kwanza, yani ili kwamba ufanye, yani ndoa yako ipate kukamilika, hata unapotaka kwenda kufunga ndoa kanisani, kuna mara wanakulazimisha kwamba uende kwanza ufunge ndoa ya serikali, halafu sasa ndio unakuja kufunga ndoa ya kanisa. Lakini dhamani ilikuwa ni tofauti, kwa sababu wakati huo, kipindi hicho, utakuta kwamba ni kanisa ndilo lilokuwa na nguvu zaidi sana kuliko serikali. Ingawa kwa wakati huu ni tofauti, ingawa watu wanafanya kazi pamoja, lakini kila jambo lina wakati wake. Sasa kwa hiyo hapo wameongea hivyo, ila mkiendelea kuangalia na kujiuliza zaidi sana kuhusiana na wale waandishi wale ambao wanaongelea kuhusiana na masuala ya ndoa, wanawaambia kwamba ndoa za kwanza kabisa, hapa tumeona hawa ni Wafaransa, ni mwaka 1792, lakini wanawaambia kwamba ndoa za kwanza kabisa zilifanyika miaka zaidi ya 4,000 iliyopita, zaidi ya miaka 4,000 iliyopita katika Mesopotamia na katika Misri. Hivyo ndivyo unapoendelea kufuatilia utakuta hivyo. Kwa hiyo tamaduni ya kuweka kwa mfano pete kwenye kidole kwa wanandoa ni tamaduni ya dhamani sana, na sio kwamba imekuja wakati huu weza siku hizi 2-3. Hapana, ni mambo ambayo ni ya kitambo kabisa. Kwa hiyo ndani ya Biblia za kisasa, mfano, haikuandikwa ndani ya Biblia za kisasa kwamba huyu watakaita Adamu kwamba na Eva kwamba walivishana pete, aza labda Adamu alileta pete akamvisha Eva. Hiyo haikuandikwa. Sasa inaashiria kitu gani pete katika hali inayoonekana? Lakini pia astrali inamaanisha nini mtu anapofunga ndoa na alafu anaweka alama, yani anaweka ishara, anaweka agano, anaweka pete, anaweka ringi kwenye kidole, itawakilisha kitu gani? Kwa hiyo ni lazima kwanza kuweka pete. Ili ni swali, je, ni lazima kwanza kuweka pete ili kwamba useme kwamba huyo mtu ameoa aidha ameolewa? Hivi tuseme kwa mfano, ikiwa hauna pete, utachukulia kwamba umeolewa, umeoa, ndio aidha hapana? Kitu gani ambacho kinafanya mtu kwamba aonekane aidha akamiliki kwamba huyu ameoa, huyu ameolewa? Je, ni pete? Alama ya kuuliza, tutaenda kuangalia. Kwa hiyo mkiendelea kuangalia na kusoma zaidi sana, wanawaambia kwamba
taifa la kwanza kabisa kulingana na watafiti hao, wanasema ni Wamisri waliokuwa wa kwanza kuanzisha tamaduni ya kuweka nini, ya kuweka pete kwenye kidole cha wanandoa, yani kidole cha ndoa hiki cha pili hiki. Yani wanawaambia kwamba ni Wamisri waliokuwa wa kwanza kabisa miaka 6000 kama iliyopita, hiyo ni wao ndio waliokuwa wa kwanza kuweka nini, kuweka pete kwenye kidole hiki ambacho leo walio wengi wanaweka, ili kuonyesha kwamba mambo yote yameanza na watu weusi, kwa sababu wao ndio chimbuko. Hiyo ni kwa mujibu wao. Sasa baada ya hapo sasa wengine watakuja kuchukua baadaye. Sasa kwa nini Wamisri wao wanasema waliamua kuweka pete hapa kwenye hichi kidole? Wamisri wao sababu yao ya kuweka pete hapa kwenye kidole ni kwamba hiki kidole hiki kina mshipa ambao unapita unaambatana hadi unaingia kwenye moyo. Sijui kama unaona hilo. Yaani kwa hiyo huu mshipa huu, kuna mshipa ambao uko ndani ya kidole hiki kwa mujibu wao, ambao unaunganishwa moja kwa moja kwenye moyo. Sasa ukiweka pete ni kama vile tayari moyo wako umeshashikwa, yani hauko huru tena, yani umeshakuwa na mtu, umeshachumbiwa hizo, umeshaolewa, yani moyo wako umeshampatia mtu mwingine. Maana yake yani ina maana kwamba hiyo pete inaenda kufunga sasa, tuseme ule mshipa ambao unaenda kwenye moyo, ili kwamba hawe wa kwako na sio wa mtu mwingine. Hizo ndio sababu ambazo wao wataongea Wamisri. Lakini pia baada ya hapo ndipo sasa Wagiriki watachukua, na baadaye Warumi nao pia wakachukua hilo. Kwa hiyo swala la pete, mambo mengine, msifikiri kwamba ni wazungu ndio chanzo cha hayo. Hapana, walio hapo ni watu weusi, ndio chanzo cha kila kitu. Hapa ndipo mtaamini na mtaelewa kwamba mtu mweusi yeye ndio wa kwanza na tena yeye ndio wa mwisho. Hilo mnatakiwa kulielewa, hilo mnatakiwa kulielewa, na halina mjadala kuhusiana na hilo. Ni ukweli ambao tunaongea tu ili watu wapate kuelewa. Sasa haya yote ambayo nimeanza kuongea ulikuwa ni utangulizi. Kwa hiyo tutaenda kuingia sasa katika mada tema yenyewe ambayo inatufanya tuwe hapa kwa wakati huu. Kwa hiyo kabla ya kuongelea pete, ndugu zangu, aidha ringi kwenye mkono, aidha kwenye kidole, kumradhi, ni vema kwanza kuongelea ndoa, maana hatuwezi tukaongelea kuhusiana na pete, aidha ringi, aidha aga, bila kuongelea ndoa yenyewe, kwa sababu hiyo ndoa ndio itafanya kwamba kuwepo na nini, kuwepo na pete. Maana huwezi ukamkuta tu mwanamke tu na kumshika, bwana nakupatia pete ili tuwe pamoja. No, kuna mambo ambayo yataanza kwanza, alafu hilo swala la kuweka pete na mambo mengine yanakuja ni baadaye. Sasa hapo ndipo tutaenda kuangalia hayo yote. Je, ni Wamisri walioanzisha ndoa? Kwa sababu tunaona kwamba ni wao ndio walikuwa wa kwanza kuweka, kwa mujibu wa wanasayansi au wanahistoria wanasema kwamba ni wao ndio wa kwanza kabisa kufanya nini, kuingiza aweza kuanzisha haya mambo ya ndoa, kuweka pete kwenye kidole cha pete. Sasa jibu ni hapana, kwa sababu kabla ya Wamisri kuwepo, kulikuwepo watu weusi wengine wengi tu ambao walizaliwa kabla ya Misri mwenyewe, kwa sababu Misri maana yake ni Jene, wote walikuwa ni weusi, na Jene ni mjukuu nafikiri wa Nuhu wa Wumse, vitu kama hivyo. Kwa hiyo mwelewe hilo. Na haya yametokana na Buwinda ambayo wataita Hamu, lakini sio historia. Ndio maana tunaenda kwenye kipengele cha kwanza. Tutaingia tu katika kalata ndimsi kama jinsi mnavyojua. Hapo ndipo mafundisho yetu yatatoka. Kipengele cha kwanza ni kuhusiana na chimbuko la ndoa na sheria yake, kwa sababu natakiwa kuelewa kwamba nyuma ya kila kitu, ndugu zangu, kuna sheria, na hiyo sheria nyuma yake ni roho. Yaani kila kitu ambacho kipo, yaani nyuma kuna sheria. Na unaposikia sheria ni roho waagizo kula vitu. Sheria yani ni kisi mnavyosema malaika. Hilo mnatakiwa kuelewa. Kama unatakiwa kulala ni kwa sababu kuna roho wa kulala. Yaani kuna roho wa usingizi, hapana kulala. Yaani kuna roho wa usingizi. Ikiwa unahisi njaa, kuna roho wa njaa. Ikiwa sijui unajihisi uchovu, kuna roho wa uchovu. Ikiwa unajihisi nguvu, kuna roho wa nguvu. Ikiwa unajihisi kwa mfano una furaha, kuna roho wa furaha. Ikiwa una huzuni, kuna roho wa huzuni. Kwa hiyo haya yote mnatakiwa kuelewa kwamba nyuma ya kila kitu kuna roho. Hilo ndio mnatakiwa kulielewa, ndugu zangu. Sasa ndio maana tunaenda katika kitabu cha Sango ambayo wataita Abrahamu au Ibrahimu, sura yake ya kwanza mstari wa 399. Anasema hivi: mara moja macho yangu ya kiroho mimi ngokanyaka kumuna mkato
Acha kwanza niwapatie historia ili mpate kuelewa ni nini ambacho tunakisoma hapa. Anayeongelea hapa, anayozungumza hii historia ni Ngokanyaka. Ngokanyaka ndio nani? Ni Rebeka, yule ambao wataita Rebeka ndani ya Biblia za kisasa. Lakini wakati ambapo Sangu alikuwa na msaidizi wake aliyempenda sana, aliyemwamini sana, ambaye anaitwa kwa jina la Jesebwam. Ndani ya Biblia watamuita kwa jina la Eliezer. Sangu alimuomba kwamba aende kumtafutia mwanaye ambaye ni Yololo, watakaita Isaka, antafutie mke. Na kweli Jesebwam akakubali, akaenda akafanya kile ambacho anatakiwa kufanya, akamleta Ngokanyaka ambaye wataita Rebeka. Sasa wakati ambapo alipofika, anapokaribia, alipomuona Yololo kwa umbali, ndipo haya mambo ambayo ataongea hapa. Ndio anasema mara moja macho yangu ya kiroho, ndio Ngokanyaka, ya mimi Ngokanyaka, yalifunguka na nikaona roho yenye nguvu na ya ajabu karibu na Yololo. Alikuwa roho msimamizi wa ndoa. Narudilia tena, mara moja macho yangu ya kiroho, yani macho yake ya kiroho, inapenda kumaanisha roho, macho ya roho yake. Macho yangu ya kiroho mimi Ngokanyaka yalifunguka na nikaona roho yenye nguvu na ya ajabu karibu na Yololo. Alikuwa roho msimamizi wa ndoa. Kwa hiyo hapa wanapenda kutuonyesha kwamba ndoa ni kitu ambacho ni cha kiroho, yaani ndoa ni katika hali ya kiroho kwanza. Hiyo ndio chimbuko, na ndoa sio kwamba kwanza aza imalizike namna gani, yaani ndoa msingi wake ni kiroho. Hilo ni jambo la kwanza. Kwa hiyo ndoa ambayo ni kulingana na kiroho iko juu ya haya yote ambayo watu watayafanya. Ndoa ambazo watazifanya katika makanisa, madhehebu, dini mbalimbali, ndoa ambazo ni za tamaduni, ndoa ambazo watafanya za serikali, hizo zote, ikiwa mnapenda kuelewa, sio ndoa halali. Hizo ndoa ni ndoa za uongo. Tutaenda kuonyesha kwa nini. Kwa sababu ndoa ni kitu cha kiroho. Ndoa iko juu ya kile ambacho nyinyi mnaweza mkafikiri kufanya katika hayo madhehebu yenu, kufanya katika hizo tamaduni zenu, kufanya katika hizo imani ambazo umeingia ndani, na kusema kwamba mmefunga ndoa, lakini hizo ndoa nawaambia kwamba ziko feki zote. Yaani tuseme sote ambao tulizaliwa katika ndoa ambao wengi wanasema ndoa ya halali. Ndoa halali mtaenda kujua ndoa ya halali ambayo inaitwa ndoa halali iko namna gani. Sasa ndio maana kitabu cha Biala ambacho wataita Kumbukumbu la Torati sura ya 9 mstari wa 6 inasema hivi: ikiwa kinyume chake shtaka hilo litathibitika kuwa la kweli, kuna mkato. Ni historia ya nani? Hii ni historia ambayo ni ya mwanaume ambaye ataenda kumuoa mwanamke, atamchumbia mwanamke, atampenda, wataoana. Sasa wameoana, wanakaa. Baada ya muda sasa, mwanaume anakuja, anaenda kuwaona walioanzishwa ili kuwaambia kwamba huyu mwanamke ambaye niliyemuoa nilimkuta si bikira, na wakati yeye tulipokuwa pamoja aliniambia kwamba yeye ni bikira, lakini nimemkuta si bikira kabisa, yaani amenidanganya. Sasa kitu gani ambacho kitatendeka kuhusiana na hilo? Ndio maana wanamwambia hapa, ikiwa kinyume chake shtaka hilo litathibitika kuwa la kweli, ikiwa hakuna uthibitisho kwamba msichana huyu alikuwa bikira, ataletwa nyumbani kwa baba yake. Wazee walioanzishwa watatoa marekebisho yanayojulikana na walioanzishwa. Ina maana kwamba watampatia mwanamke adhabu chini ya uangalizi wa roho inayohusika na ukosefu wa uaminifu wa ngono. Hivi mnaelewa vizuri? Chini ya uangalizi wa roho inayohusika na ukosefu wa uaminifu wa ngono. Mwanaume huyo pia atapokea marekebisho, na pia atapewa adhabu yanayojulikana kwa walioanzishwa. Kutokana na nini? Kutokana na ukweli kwamba amemtumia vibaya kingono mara kadhaa kabla ya kumtuhumu kwa utovu wa nidhamu. Kwa kweli amejifanya kuwa na tabia mbaya
kati ya watu akifanya ngono kabla ya ndoa ya kiroho alipokuwa bado anaishi kwa baba yake. Maana yake ni nini? Yaani hichi kilikuwa ni kipindi fulani ambapo kulikuwepo na matatizo sana katika jamii, katika watu weusi. Sasa ilitakiwa kutafuta suluhisho, kwa sababu kipindi hicho akina Busi aliwatoa watu katika utumwa wa kiroho. Sasa anaanza kuwaonyesha namna gani wanavyotakiwa kuenenda. Hapo anaanza kuonyesha namna gani hiki kuacha, kwa sababu wakati huo hata wasioanzishwa wote, yani walikuwa wakiongozwa tu na walioanzishwa. Sasa haya yalikuwa ni matatizo ambayo yaliyokuwa yakitokea zaidi sana kwa upande wa wasioanzishwa. Sasa inatakiwa kupatikana suluhisho ili kwamba wao amani irudi katika familia. Sasa mwanaume yeye ataoa mwanamke, mwanamke atamwambia kwamba yeye ni bikira, lakini mwanaume yeye wakati alipokuja anagundua ili kugundua kwamba mwanamke yeye sio bikira inatakiwa siku ngapi? Si ile siku ya kwanza, sinio ndugu zangu? Sasa inakuwa namna gani yeye mwanaume ambaye anajua kwamba huyu mwanamke hakuwa bikira, sasa alisubiri kitu gani kuliko kwenda kutaarifu ili kwamba wapate kumuuliza huyu mwanamke na wapate suluhisho mapema. Kikawaida ile siku ya kwanza tu ndio wangeenda kusema, lakini yeye amekaa naye wanaendelea. Sasa ikafika labda inaweza ikafika wakati ambapo mwanaume naye mimi simtaki tena, labda napenda kumuoa mwanamke mwingine, yeye nitamwambia na ni kweli nimkuta yuko hivyo, acha niende kusema. Kwa hiyo kuhusiana na walioanzishwa, huyu mwanaume alimtumia huyu mwanamke. Yes, kwa sababu ikiwa kabisa hilo ndio lengo, hasa hiyo ndio sababu ya nyinyi wawili kutengana, hakika ni ile siku ya kwanza ndipo angelifanya hivyo, na hapo hakungelikuwa tatizo. Ndio maana naye pia anatakiwa kuadhibiwa. Kwa sababu alifanya nini? Kwa sababu alimtumia huyo mwanamke. Sasa mwanamke naye pia ataadhibiwa. Kwa nini? Kwa sababu alienda kufanya ngono, alifanya ngono kabla ya ndoa ya kiroho, kwa sababu inatakiwa kwanza ndoa ya kiroho ili kwenda kufanya tendo hilo la ndoa alipokuwa bado, na alikuwa bado akiishi kwa baba yake, kitu ambacho hakitakiwi kuhusiana na ukweli. Kwa hiyo tunaelezwa ndoa ni swala la kiroho, ndugu zangu, ni swala la kiroho. Labda tunaweza tukajiuliza, ikiwa hivi mtu ambao ni mwanaume na mwanamke wa kwanza, je, walikuwa na haja kabisa ya kuvalishana nani pete kweli kweli? Jibu ni hapana. Hawakuwa na haja ya kuweka pete kwenye kidole, kwa sababu kwanza wao katika msingi walikuwa katika ulimwengu wa nafsi, na unaposema ulimwengu wa nafsi ni pia ulimwengu wa kiroho, kwa sababu uko kati ya kiroho, ulimwengu wa roho na ulimwengu wa nafsi, kwa sababu nafsi pia kwa upande mwingine ni roho tena. Kwa hiyo ndugu zangu, ni kupenda kuonyesha kwamba kwelikweli hapa tayari mtu na mtu hawezi wakaweka pete, kwa sababu wao walikuwa katika ulimwengu wa nafsi, hawana haja ya kuweka kitu chochote kile. Ila mtaenda kuelewa maana yake. Mwanaume mweusi na mwanamke ambaye ni mweusi wanapokutana kwa mfano na wakapendana, wakaongea, wakafurahiana, kama vile mfano wa Kolaita ambao wataita Yusufu na Eyume ambao wataita Mariamu. Wakati walipokutana pamoja, Kolaita alimpenda Eyume, alimsifia Eyume, na baada ya hapo akaenda kuona wazazi wake, akaongea na baba yake, na tuseme wazazi wake. Yeye Kolaita aliongea baba yake aidha wazazi wake, ili kwamba wapate kwenda kwao Eyume, waende kuongea na wazazi wake wa Eyume, kwa sababu tayari yeye ameshampenda na wameshaongea pamoja, ili kwamba maendeleo ya mengine sasa yapate kuendelea. Na kweli walifanya hivyo, hiyo tunajua. Lakini kabla ya wao kwenda, sikilizeni kwa makini, kabla ya Kolaita kwenda kuambia wazazi wake, kabla ya Kolaita wazazi wake hawajaenda kwao akina Eyume, tayari ndoa yao ilikuwa tayari imeshaidhinishwa. Sikilizeni kwa makini, kabla ya kwenda kusema kwamba mimi nampenda huyu binti, tayari ilikuwa imeshaidhinishwa tayari, kwa sababu watu walio wengi watawaambia kwamba ili ndoa ipate kuidhinishwa na kukubalika kwamba hii ni ndoa, kwamba unatakiwa kupita kwenda kwenye serikali, mfunge ndoa ya serikali, hapo ndoa yenu inajulikana. Aidha itakuwa ndoa ya namna gani? Nyinyi hamjapita, hamjaenda hata kanisani, hamjafunga ndoa kanisani, mnatakiwa kupata baraka kutoka kwa Yehova, Yahweh Elohim El Shaddai, Bwana wa milele, Mwenyezi Mungu, ili kwamba hiyo ndoa yenu ipate kuwa ndoa ambayo iko kamili. Kwa hiyo msipofanya hivyo,
hiyo ndoa haijulikani, na watoto ambao mtakao wazaa ni watoto, wengine wanasema kwamba ni watoto haramu. Na wengine wataenda katika dini zao, wengine watafanya ndoa za tamaduni, wengine wataweka mahari, mambo kama hayo, ili kwamba kusema kwamba hivi sasa tumefunga ndoa. Hiyo ndio ndoa kwelikweli? Hiyo ndio ndoa? Kwa hiyo hapo watu watatangaza kwamba wameoana, huyu ameolewa kwa sababu walifanya hivi, wamevaa sijui suti imewekwa nini, kila kitu, mwanamke ameweka ile yake ambayo ni nyeupe, wote yuko hivi, alafu mchungaji wa uongo anakuja anaweka mikono, sema nampenda, nampenda, katika shida, katika raha takuwa naye. Cha kushangaza, hata wengine hata mwezi mmoja tu utakuta ndoa hiyo katika shida, katika raha, yote ni maneno tu, lakini mengine hayatimizwi. Sasa ndoa zote hizo ambazo nimetaja, zote za aina zote hizo ambazo mnazijua, ambazo wewe ulipitia, ambazo wewe unasema kwamba uliolewa, sijui uliingia kanisani, mchungaji wako akabariki, sijui labda ulifanya ndoa ya tamaduni nini, walikuwekea mahari nini, kila kitu, ukaweka shungi, ukaweka pete nini, kila kitu, kwamba umeolewa. Hiyo sio ndoa halali hata kidogo. Mimi nakwambia hivyo ndivyo ilivyo. Unaweza ukaumia, una haki ya kuumia, lakini ukweli unabaki pale pale. Hiyo sio ndoa na haijulikani hata sekunde moja, na mtajua kwa nini. Maana watu wanakuja kuvamia vitu ambavyo si vya kwao. Ndoa haikuwekwa kwa sababu ya wahuni, ndoa haikuwekwa kwa sababu ya wale wakwenda kuharibu. No, ndoa hipo katika lengo maalum, na hilo lengo maalum mtaenda kulijua ni lengo gani, ndugu zangu. Kwa hiyo ndoa ikiwa hakuna kiroho nyuma ya ndoa hiyo, yaani hiyo ndoa ni ya kimwili tu, yaani hiyo ndoa inaishia katika level ya kimwili. Hiyo ndoa haiwezi kaingia katika kipimo cha kiroho, hapana, kwa sababu unatakiwa kuelewa kwamba mtu anaishi katika vipimo vitatu: kuna roho, kuna nafsi na kuna mwili. Sasa unapofanya hivyo, ikiwa kiroho na roho ndio ya kwanza, haina maana yoyote, hiyo ndoa haijulikani. Kwa sababu labda watu watajiuliza, sasa ndoa ya kiroho inafungwa namna gani, iko namna gani? Nitasema tu kwa ufupi, na inalingana kweli na nyakati mbalimbali. Ni maana yake, tuseme kwa mfano mwanaume ambaye amekutana na mwanamke mweusi, wote weusi, wanakutana wakaongea, wanaongea, wanapendana, kila mmoja anahisi, wengine anasema kwamba anahisi feelings kwake, nampenda, sawa. Lakini ili kwamba ndoa ikubaliki kiroho, kuna shurti moja. Hilo shurti moja, yani wawili hao wanatakiwa kuwa katika ukweli. Narudilia tena, shurti moja, ili kwamba hiyo ndoa ipate kujulikana kwamba hii ni ndoa halali halisi kabisa, inatakiwa wawili hao wawe katika ukweli. Na huu ukweli sio ukweli wa Yehova Yawe Elohim El Shaddai, no, ni ukweli wa neno lake Loba Tite, muumba pekee wa kweli. Huu ndio msingi. Yaani nje ya hayo, ufunge ndoa zako za aina yote ile ambayo utaipenda, iwe katika dini yako, iwe katika tamaduni, sijui wazee wenu, sijui kimababu, mambo mengine, hiyo ndoa haijulikani popote. Naposema popote, yani kiroho haijulikani. Serikalini inajulikana, kwa watu wengine katika inaonekana inajulikana, lakini kiroho hamjulikani kabisa. Na hata mkisema kwamba muachane, yani hakuna mtu ambaye atawasulu kiroho, yani yani hamujajiunga kiroho. Sasa hata mkiachana, nyinyi hamjulikani. Kwa hiyo wale ambao wanaweza wakajitenga ni wale ambao walikuwa, tuseme kwa mfano, walifunga ndoa, wako katika ukweli. Sasa ikatokea hili na hii, sasa wanapenda kutengana, hapo inaweza ikatenganishwa kwa sababu ilikuwa inajulikana kiroho. Sijui kama unaona hiyo. Kwa hiyo msingi kabisa wa ndoa ni kiroho. Bila kiroho ndoa haipo. Ni ndoa za uongo zote ambazo watu watasema kwamba wameoa, wanaolewa, wanafanya mambo mengine, uongo mtupu. Hili ni jambo la kwanza. Sasa baada ya hayo, maana yake sasa, ikiwa haupo katika ukweli na unaenda kufunga ndoa, yani hiyo ndoa ni kama vile ni ndoa ambayo ni ya watu tu, yani unafanya hivyo kwa ajili tu ya watu. Yani katika kiroho ndoa yenu haijulikani, haidhinishwi, haikubaliki, inabaki tu kwa watu. Sasa
Hao watu kwa mfano, mwanaume mwanamke, wanapoamua kwenda kuishi pamoja kama vile mme na mke, wawili hao wataingia katika maombi kwa sababu wako katika ukweli. Sasa kabla ya kuwa pamoja, wataingia katika maombi ya ufahamu, na wakati wanapokuwa katika maombi ya ufahamu, kutakuwepo na uwepo wa Roho ambaye ni mwangalizi kabisa wa kiroho, yaani tuseme Roho msimamizi wa ndoa, tuseme atakuwepo katika maombi ya ufahamu. Hapo ndipo wataongea, kwa mfano kwamba mwanaume huyu anamchukua mwanamke huyu kuwa mke wake. Anasema kwa mfano, mwanamke naye anasema yeye anamchukua aidha anamkubali mwanaume huyu kuwa mme wake, na ndio maana nikasema kwamba inalingana na nyakati ambazo watu pia wanaishi, kipindi gani ambacho unaishi. Hapo ndoa sasa inaidhinishwa, inakubalika, alafu unaweza sasa kwenda kwa mfano kufunga ndoa, sasa kwenda sasa serikalini ili muende kujiandikisha. Haya yote mkitaka mnaweza mkafanya sasa, lakini kwenda katika makanisa mengine mwiko, hapana kufanya hivyo. Lakini mnapofunga ndoa hii, inapofungwa kulingana na ukweli, nyote mko katika ukweli, ndipo sasa mnaweza mkaenda kufunga ndoa ya serikali. Na kwa nini serikali? Wale ambao watapenda kujua kwa nini sasa ni muhimu tena baada ya kufungwa kiroho tena mwende kufanya hivyo katika hali inayoonekana za serikali, mnaweza mkaandika hapo swali chini ya video, majibu yatakuja ikiwa mnataka. Sasa kwa hiyo ndoa ambazo watu wanazifanya katika makanisa, katika mikusanyiko, dini mbalimbali, tamaduni mbalimbali, narudilia tena nasema kwamba hizo ndoa hazijulikani, sio ndoa halali, ni ndoa ambazo inaitwa ndoa feki, kama gisi wanavyosema katika lugha zenu, yaani havina kabisa uhalisia wowote. Ndio maana kitabu cha Belonge ambayo wataita Yoshua sura yake ya 10 mstari wa 49 inasema mwanaume au mwanamke hapaswi kufanya ngono kabla ya ndoa. Tunasimamisha hapo. Kwa hiyo hiyo ni sheria ya kwanza. Walio wengi wataniuliza, wewe Imani unasoma hapo hivyo, je, wewe kabla ya kuoa kama nini, hujajua wanaume, hujajua wanawake, haujawahi kutembea na mwanamke, watu watauliza hivyo. Sote wakati ambao tulikuwa katika ujinga tulifanya mambo ya kijinga, lakini unapokuwa katika ukweli hauwezi ukafanya tena mambo ya kijinga. Ndio maana wakati tulipokuwa katika hizo takataka za dini tuliendelea kufanya mambo ambayo si mazuri, na huku Jumapili tunaenda kanisani, tunaomba, tunasali, lakini tunapiga mambo ya ajabu ajabu, tunafanya mambo ya ajabu ajabu ambayo kila mmoja anajua, na wengine wako humo ambao watasikiliza. Wewe ambao unasikiliza hii video, unajua ni nini ambacho tunatoka kukifanya sasa hivi, si ndio? Sasa na unasema kwamba wewe ni Mkristo, aidha unasema kwamba wewe ni mwaminifu katika dini fulani, lakini unaenda kufanya mambo ambayo ni ya uzinzi, na wewe Biblia yako inasema kwamba usifanye jambo hili. Kwa nini unalifanya? Ndio maana unapokuwa katika ukweli ndipo utajua kwa nini sio vizuri, lakini unapokuwa katika huu uongo hauwezi kujua kwa nini sio vizuri. Watu wanapokuwa wachumba tayari wameshaanza kufanya nini? Wameshaanza kutembea, yani wako pamoja, wako kwenye kitanda, wanalala, wanafanya hivi. Uchumba sio ndoa. Uchumba ni uchumba tu. Uchumba haijakuwa ndoa. Uchumba unaweza ukabomoka, unaisha kabisa kulingana, kwa sababu ni wakati ambao kila mmoja anajifunza hali, tabia na mwenendo wa mwenzake. Ndio maana hapa Belonge 10:49 anasema mwanaume au mwanamke hapaswi kufanya ngono kabla ya ndoa. Hivi sijui kama watu wanajua maana yake, kwa nini wanasema hivi. Kwa sababu watu walio wengi hawaelewi haya mambo. Wanaposema kwamba hapana kufanya ngono kabla ya ndoa, swali ambazo tunajiuliza ni aina gani ya ndoa ambayo inaongelewa hapo? Yeye mnafikiri ni ndoa yenu ambayo mnaenda kanisani, aidha mnaenda serikalini, mnaenda kufunga ndoa, hiyo ndio ndoa ambayo watu wanasema? No, hiyo sio ndoa ambayo inaongelewa. Kuna mchungaji wa uongo mwingine huko sijui yani Ivory Coast, ambaye anasema kwamba kabla ya kuenda kufanya ndoa, kufunga ndoa, mwanaume anatakiwa kwanza kumuonja mwanamke. Yaani mtu anatumia neno kama hilo kwa mwanamke, anasema kwamba unatakiwa kuonja mwanamke, na watu walio wengi wanashabikia, wanaona kwamba na wanaendelea kumfuata tu kuona kwamba ni unaonja mwanamke. Mwanamke ni chakula ambacho utakionja. Kwa hiyo ni hivi sasa, unapoonja unaona kwamba ladha ni uchungu, unaenda kuonja mwingine, anasema huyo hata bado si utamaliza, unaonja tu unaridhika. Kuna wengine katika kuonja unaweza ukaridhika, unachukua hapa sijui kidogo, unachukua pale kidogo, unachukua nimeshiba, utakuwa na raha n'importe quoi. Kwa hiyo huu ni ujinga ambao walio wengi wanahubiri na sio vizuri.
Kwa hiyo ndoa hii, wanaposema mwanaume au mwanamke hapaswi kufanya ngono kabla ya ndoa, inahusiana na ndoa ya kiroho, inahusiana ndoa, sio ndoa hizo zenu zote ambazo nimetaja hapa. Hapana. Tuseme mfano, unatoka nje tu, sijue unakutana na jirani mwanamke, aweza mnakutana kwenye sherehe za birthday nini, unamwona mwanamke anakuvutia, unampenda, unasema wow, huyu. Mnafanya mazungumzo, mnaongea, mnaelewana vizuri, kila kitu. Huko jioni, baada ya kunywa kukutana huko na huko, nyinyi mnaenda katika nyumba huko, nyote mnajua kile ambacho mnafanya huko. Alafu baada ya kufanya hivyo, tayari mmefanya nini? Wetu wanasema kwamba wamefanya mambo hayo, wamefanya ngono kabla ya ndoa. Ndoa gani? Inatakiwa kuulizwa ndoa gani? Hata kabla, tuseme kwa mfano, nyinyi wawili ambao mumependana, lakini mkajifunga kabisa, amjatembea, mjafanya tendo lolote la ngono, mkafikia hadi wakati kwamba muende sasa serikalini, aidha kanisani, aidha katika dini yako ambayo unaijua, mnafunga ndoa. Alafu sasa jioni yake sasa, aidha wakati ule ndani usiku wa wanandoa, mnafanya tendo, alafu unasema kwamba hapo umetimiza sheria. No, mko katika dhambi tu, kwa sababu hiyo ndoa sio kulingana na ukweli. Hiyo ndoa si kulingana na kweli, sio kulingana na ukweli, na haijulikani. Ikiwa kaka na dada wote wameoana, wako katika ukweli, wameshaoana, wako katika ukweli, inaweza ikatokea kwamba wanatoka nje, wanatembea wawili hao, mtu anawaona, anaweza kauliza kwamba ni mke wako? Ndio, ni mke wangu. Mke wako namna gani? Mbona sisi hatujaona ndoa bwana? Mbona mjaenda kufunga hata ndoa kanisani? Mbona hatujaona kwamba mmeenda hata serikalini ili kwenda kufunga ndoa? Sasa hiyo ndoa ni ndoa ya namna gani bwana? Mbona hatujaona chochote bwana? Wengine wanaweza kusema kwamba nyinyi mnazini za mingine. Hiyo ndoa ya serikali ambayo unasema ili kuwepo kwenye mwanzo wa uumbaji. Ndoa halisi ni ndoa ya kiroho. Zingine zote ambazo wanafanya zijulikane. Ndoa za kiroho, ndoa ya kiroho ndio ndoa ambayo iko halisi. Ndio maana kitabu cha Mkaisedi ambayo ni Waamuzi sura ya 13 mstari wa 7 inasema, baada ya kifo cha kimwili cha baba yangu Koma, wasioanzishwa watombwane bila walitoa tena ibada ya sanamu kwa bewekedi bondene mampu, yani miungu ya uongo, nyungu, yani demoni mseto wa reptilia za daraja la juu. Walimwomba sangwa diba, sikilizeni, walimwomba sangwa diba, kuna mabano Balberit, kama mungu, kuna mabano, moja kati ya demoni mseto reptilia za daraja la juu, ambazo huhamasisha ndoa ambazo hazikubaliwi na neno. Maana yake ni nini? Yaani ndoa zote ambazo si kulingana na neno zimevuviwa na aina hizi za demoni, ambazo ni demoni yenye nguvu, demoni zenye nguvu kwa sababu ni nyingi, mseto, zinazojulikana kwa jina la sangwa diba. Na unaposema sangwa diba, ukipenda tafsiri yake ni kama vile mkuu wa ndoa za kichawi. Yaani ndoa zote ambazo si kulingana na ukweli wake neno la lugha, yani ni ndoa za kichawi tuseme. Na nyuma ya hizo ndoa zote ambazo mnazifunga, ziwe za namna gani, hizi demoni ndio ziko nyuma, zinaitwa sangwa diba. Diba kwa sababu ndio ni ndoa diba. Kwa hiyo ni mkuu wa ndoa za kichawi. Hilo mnatakiwa kulielewa. Ndio maana kitabu cha Dina Beba ambayo tita Samueli wa kwanza sura yake ya 6 mstari wa 41 inasema, baada ya matukio haya mimi Tondo nilimfaridi Somele mke wangu, na baada ya, kuna mabano, chini ya uangalizi wa roho wa utakaso wa ngono na roho msimamizi wa ndoa, tunafunga mabano, kukata uhusiano wa karibu, yaani uhusiano wa kimapenzi na wake zangu wengine, nilikwenda kwa Somele na kulala naye. Alizaa mtoto wa kiume chini ya uangalizi wa roho anayesimamia uzazi na roho wa utangulizi katika hali inayoonekana.
ambaye nilimpa jina Mon, ambao wataita Sulemani, na ambaye alipendwa na neno la Luba. Na mimi Tondo nilimwambia Somele, Mutatedi atamweka mwanao Mon kupitia kuhani Teitei na nabii Ingise, ambaye atakuwa mfalme mkuu aliyeanzishwa na kuwekwa wakfu baada yangu, na atachukua nafasi yake kwenye kiti changu cha enzi. Hivyo ndivyo Tondo anavyomwambia yule mke wake ambaye ni Somele, ambaye mnaita ndani ya Biblia mke wa Uria, mambo kama hayo. Anasema kwamba wakati yeye alipo, kwa sababu alikuwa na wanawake wengi, lakini kabla ya kwenda kutembea tena na Somele, alihakikisha kwamba anatengana na wake zake wengine wote ili kwamba abaki sasa na Somele. Lakini alipobaki na Somele, wakati huu wanafanya mazungumzo, kulikuwepo na roho msimamizi ambaye tumesoma hapa, roho yani chini ya uangalizi wa roho wa utakaso wa ngono, kwa sababu yeye alikuwa tayari, ikiwa tuseme kwa mfano mwanaume aidha mwanamke, ikiwa tuseme kwa mfano unapenda kuoa, waweza kuolewa, na unajua kwamba katika maisha yako ulifanya mambo ya anasa, kwa mfano umetembea na wanaume wengi za wanawake wengi. Sasa wakati ambapo umekubali ukweli, sasa unakuja kuingia katika ukweli, inatakiwa sasa katika maombi uombe ili kwamba Luba kupitia neno lake apate kukutakasa, kukutoa zile tuseme yale mabaya yote ambayo ulioyapata kutoka kwa wanaume au wanawake, ili kwamba utakaswe kabisa, uwe vizuri. Na roho huyo anayefanya hiyo kazi anaitwa, yani ni roho msimamizi ambaye anaangalia kuhusiana na mambo ya utakaso wa ngono. Na baada ya hapo, ikiwa hiyo roho atawatakasa, yani mnakubalika, hapo ndipo kuna roho pia msimamizi wa ndoa, ili kufunga hiyo ndoa yenu vizuri bila matatizo. Hiyo ndio historia ambayo Tondo aliyokuwa akiongea, ili kuonyesha kwamba nyuma ya ndoa sio mambo ambayo ni watu, no, nyuma ya ndoa ambayo ni halisi kabisa, nyuma kuna kaka zetu wa kiroho ambayo ni roho za gizo kula vitu. Ndio maana kitabu cha Ufunuo wa Mormon, yani Biblia ya Mormon, Ufunuo wa Mormon sura yake ya 5 mstari wa kwanza nasema, ndoa halisi ya asili, kuna mabano, kati ya mwanaume mweusi na mwanamke mweusi anayetii neno, tunafunga mabano, inatokana na uzirisho wa mapenzi ya Titeh, kuna mabano Luba, kupitia Mutatedi. Hivyo ndoa kwa hivyo ni muungano kwa ajili ya uzirisho wa kazi inayojulikana. Huo ndio msingi wa ndoa, na hiyo ndio ndoa, hiyo ndio sababu ya ndoa. Waulize watu walio wengi kwa sasa hivi, wewe unapenda kuolewa? Kwa nini unapenda kuolewa? Aidha wewe unapenda kuoa, kwa nini unapenda kuoa? Hakuna mtu ambaye atakupatia sababu ambayo ni muhimu zaidi sana, na kila sababu ambayo mtu anaweza akaitoa, majibu yake yanaweza yakatoka, kwa sababu ya upweke, kwa sababu wengine wameshaolewa, ni mimi tu ndani ya familia, ni mimi ndio nimebaki, au naona nataka kupata mtoto ndio maana napenda kuolewa. Hizo sio sababu za mtu kuolewa. Maana ikiwa mtu angali bado na hayo mawazo kwamba hii ndio sababu ya mimi kuolewa, bado hujajua kwa nini unaolewa. Kwa ndio maana walio wengi wanaingia ndani ya ndoa ila hawajui kwa nini wako ndani ya ndoa. Yaani unapoona wanafanya mambo utafikiri kwamba huyu hivi kweli ameolewa, aidha yani yuko katika maisha yake ambayo yako tofauti zaidi sana, kwa sababu hajapenya, hajajua ndoa ni kitu gani. Mnaambiwa kwamba ndoa hapa kwamba ni uzirisho wa mapenzi ya Tite ambaye ni Luba kupitia Mutatedi. Kwa hiyo ndoa ni muungano kwa ajili ya uzirisho wa kazi inayojulikana. Sasa hiyo kazi inayojulikana inajulikana na akina nani, na ni kazi ya aina gani hiyo ambayo inayojulikana? Kwa hiyo ndoa ni muungano kwa ajili ya uzirisho wa kazi inayojulikana, sio hiyo kazi ambayo watu wanaenda kufanya kwamba nahisi upweke ndio maana anapenda kuoa, aweza kuolewa. Hapa kipengele cha pili, uso uliofichika wa agano, yani uso uliofichika wa pete, uso uliofichika wa ringi, uso wake uliofichika. Yani ni kama vile pete ipo lakini haipo, ni kama vile ringi ipo lakini haipo. Ndio maana uso uliofichika wa agano, wa pete, wa ringi. Tuliona kwenye utangulizi kwamba Wamisri walisema kwamba wao waliweka pete kwenye kidole cha pete, kwa sababu kidole hicho kina nini?
kina mshipa unaoelekea moja kwa moja kwenye moyo. Hivi ndivyo alivyotoa maelezo yake. Maana yake mtu akivaa pete inamaanisha kwamba moyo wake umefanya nini? Umechukuliwa. Moyo wake hauko tena huru, umeshashikiliwa kabisa, umeshapendwa, umeshafungwa kabisa. Kwa hiyo hayo ni maelezo yao, lakini sisi tutaingia zaidi sana kiundani, ingawa Wamisri kweli walikuwa na maarifa wanapoongea mambo, sio kwamba labda watu wapuuzie, bali sisi tutaingia kiundani zaidi sana kuhusiana na hilo. Ndio maana tunaenda katika kitabu cha Ebutedi sura yake ya kwanza sura 391 hadi 392, inasema muungano wangu, kuna mabano. Huyu anayezungumza hapa ni nani? Anayezungumza hapa si mwingine bali ni Mawala. Mawala ndio watakaita ndani ya Biblia za kisasa kwa jina la Lameki, ambaye alikuwa mwanaume wa kwanza katika inaonekana kuwa na mitaala wanawake wengi. Muungano wangu, kuna mabano, katika uhusiano wa ndoa na wanawake kadhaa, tunafunga mabano, pamoja nanyi utawavuvia na utakubaliwa na wengi kwa vizazi vilivyo mbali sana na chetu. Kwa hiyo kwa Misri wao walisimamia tu kama jinsi tulivyosoma kuhusiana na historia zao, kuhusiana kuweka tu pete kwenye kidole ndio itakayowakilisha nini? Itawakilisha kwamba muungano, yani kuna mshipa ambao unapita kutoka kwenye hicho kidole hadi kwenye moyo. Wao wanaishia hapa. Sasa sisi tutaingia ndani ili kuonyesha utofauti, kabla hata hujaweka chochote huku, ni nini ambacho kinatendeka. Nikupenda kusema kwamba hilo agano, yani kabla haujaweka pete, kabla haujaweka ringi, agano kwanza ni kitu gani? Yani ukiwa na mtu, yani umeshakuwa kitu kimoja, mnapendana, tayari ni agano, tayari ni pete. Hivi sijui kama unaelewa. Yani mkikubaliana kwamba mmependana, mnaanza katika ule utaratibu, tayari kuna pete, tayari imeshajizirisha bila kuwepo. Sijui kama unaona hivi, huu ni uso uliofichika wa pete, wa ringi. Kwa hiyo tayari hilo agano lipo, tayari ni pete tayari, na sio kwa bure. Ndio maana dunia ni duara, sio kwa bure. Ndio maana malimwengu ni duara, ni katika umbo la duara, na ndio maana pete hai za ringi nayo pia ni katika duara, na utajua kwa nini ni duara. Maana yake unapovaa, mfano unavaa mkanda kiunoni, si kama vile unafunga, ni kama vile ni duara ambayo imepatikana. Yaani wanaposema kwamba, mfano ndani ya Biblia za Kiswahili wanasema hadi kifo kitakapotutenganisha, Mawala yeye anaingia ndani, anapenda kuwaonyesha kwamba ndoa walizokuwa wakifunga wao kipindi hicho, wao zamani hawakuwa na haja ya kuweka pete kwenye kidole, kwa sababu wao ndoa zao walizokuwa wakizifunga zilikuwa katika maana ya kiroho. Kwa hiyo hawana haja kabisa ya kuweka kitu ili kuonyesha kwamba kweli kweli ndoa yao hii imekamilika, ndio haiza. Hapana, kwa sababu kitu cha kiroho hauna hata haja ya kudhibitisha na kitu kingine, kwamba hivi inamaanisha kwamba hivi nimeoa, hivi inamaanisha kwamba hivi nimeolewa. Ingawa kuna watu ambao wanaweza wakahisi aina fulani ya kitu fulani wakati kama mmekuwa watu wawili ambao umeoana kulingana na ukweli. Hilo tutafika hapo baadaye. Maana roho wa agano atakapo kuwepo, na ikiwa tayari mmesha kuwa pamoja katika ukweli, yani mnatembea kulingana na ukweli, na mnaamua kwamba mtakuwa mke na mme, mmeshaanza kujuana hali jinsi mlivyo, na hadi mkafika kipindi ambapo mumeoana kulingana na ukweli. Sasa kitu gani ambacho kitawafanya wale walio nje wapate kutambua kwamba nyinyi mumeoana, na wakati hamjaweka ni pete, hakuna alama yoyote ile ambayo inaonyesha kwamba nyinyi mumeoana? Kwa sababu umeoana, aidha mumeoana kulingana na ukweli, ina maana kwamba wakati ambapo mtakuwa labda mkitoka nje, mkitembea, kuna aina ya upako ambayo itakuwa pamoja naye. Sasa watu wataona hilo, hata kama hamjaongea chochote, wataona kwamba hawa watu wameoana. Kwa hiyo huu upako ni kama aina nyingine ya pete, yani ni uso mwingine ambao usioonekana wa pete, wa ringi, ambayo ni agano. Kwa hiyo watu wataona, wasema
jamaa watakuwa tayari wameshaoana. Kwa hiyo hawakuwa na haja ya kuonyesha pete ili kuona kwamba, ili kuamini kwamba wameoana ndio haweza. Hapana, yani watu watahisi kwamba hapa hawa jamaa watakuwa tayari wameshaoana, wameshakuwa pamoja, kwa sababu huu umoja wao tayari umeunda, yani ni agano ambayo linawafanya wote kuwa kitu kimoja. Ni agano tayari ambayo ipo. Kwa hiyo kabla ya agano ambalo ni pete za ringi kuweka kwenye kidole, kuonekana katika hali inayoonekana unapoweka ameolewa, ingawa kwa sasa hivi kuna wengine ambao wanaweka na hawajaolewa hata na hawajaoa hata kabla haijaonekana, yani agano hilo liko tayari kiroho, yani mmeshafungwa tayari. Kuna agano ambalo lipo tayari, ni kama vile pete, labda niseme kwa mfano, yani kama vile pete ya kiroho, ingawa hakuna pete ya kiroho, lakini kwa namna hiyo ndivyo mnaweza mkaelewa, ambayo hauwezi ukaona kwa macho yako, lakini tayari huo muungano upo, hiyo agano lipo tayari, hiyo pete upande mwingine tayari umeshakuwa kitu kimoja. Hicho ndio kitu ambacho tunatakiwa kuelewa. Ndio maana kitabu cha Mkaisiri ambao tendo Danieli sura yake ya kwanza mstari wa 785 nasema, ndoa kuna mabano, agano la kazi inayojulikana. Ndivyo nilivyosema, tunafunga mabano kulingana na neno, iheshimiwe. Kwa hiyo ndoa kulingana na neno inatakiwa kuheshimiwa, kuzingatiwa na wote. Kuna mabano ni wanaume na wanawake, yaani mwanaume na mwanamke. Hiyo ndio ndoa ambayo inaongelewa hapa, kwa sababu ndoa zingine zote sio ndoa, na yewe kulingana na ukweli. Ikiwa mnataka kuelewa, ndugu zangu, ndoa ni nini? Ndoa ni agano. Yes, ndio maana katika hali inayoonekana, ili kutambua kwamba mwanamke ameolewa, si ni pete? Walio wengi pete. Ndio maana naendelea kusema waliooa, yani wenzi wa ndoa, wanandoa lazima wawe kiasili, kimwonekano, kimchoro, kimwili na kihisia, waendelee kuwa waaminifu kwa kila mmoja wao, yani muwe mwaminifu mmoja kwa mwingine, mme kwa mke. Ndio maana mnapofunga ndoa, kwa mfano, yani mmeingia katika, yani kama mmeingia katika duara, kwa sababu yani mmeingia katika agano, yani mnaingia katika duara, na katika duara unajua kwamba duara ni duara ambayo haina mchongo haiko hivi, inatakiwa iwe duara ambayo ni duara kwelikweli. Sasa inapokuwa hivi na hivi, inaweza karibu duara yenyewe, sijui kama unaona, kwa sababu tayari umeshakuwa katika agano hili. Haitakiwi kwenda kulia kushoto, no, nyote mnatakiwa, kwa sababu mnapokuwa pamoja sasa katika duara, ndio namaanisha katika agano hilo ambayo itawakilisha agano, yani hiyo duara itawakilisha agano, ndoa. Sasa mmoja wenu sasa akitenda kosa, ina maana kwamba kosa ambalo wataenda kulitenda litakuja kuathiri, litasumbua yule mwingine ambaye nyote mnapatikana katika duara hiyo, kwa sababu nyote mko katika duara moja. Kwa hiyo yeyote ambaye atazirisha kitu kisicho kizuri kitamzuru mwingine, kwa sababu nyote mmefungwa katika duara moja, yani agano. Ndio maana kitabu cha Roma ambao wataita Malaki sura yake ya 2 mstari wa 15 anasema, na mtateji anakudhibitisha kuwa umekosea zidi ya mke wako, alikuwa mwenzako, mke wa agano lako, nawe umemdanganya. Ndio maana tunaingia katika kipengele cha 3, chimbuko la agano ya ndoa. Sasa chimbuko la agano ya ndoa, kitabu cha Mkaisedi Danieli sura yake ya kwanza mstari wa 954 inasema, wakati mtu alipomwona mto waziwazi, alivutiwa kwa kuunganishwa, kuna mabano, kuunganishwa kupitia mkataba wa muungano tunafunga mabano, naye mto utu wake wakati, na kwa kufurahi kuinama ili kulima ardhi yenye tija za rutuba. Kwa hiyo ni kupenda kuonyesha tu kwamba moto ndiye mwanzilishi wa agano ya ndoa. Wasiwaambie wengine, ni moto ndiye chanzo cha agano ya ndoa. Kipengele cha 4, ishara ya ringi katika ndoa. Nilieleza kuhusiana na ringi, huenda wewe unaijua katika lugha nyingine, aidha namna nyingine gisi wanavyoita, aidha katika Kiswahili kingine, haina shida. Ringi, hicho ni kipengele cha 4.
Kitabu cha Sango sura ya kwanza sura 339 inasema, ngamia walipomaliza kunywa, mimi Jesebwam ambao wataita Eliezer nilimpa Ngokanyaka ambayo wataita Rebeka ringi ya dhahabu yenye uzito wa gramu 6 pamoja na bangili 2 za dhahabu, kila moja ikiwa na uzito wa zaidi ya gramu 100. Kwa hiyo katika kipindi hiki ambapo tunasoma historia, walikuwa tayari wameishaanza kutumia aina hiyo ya ndoa. Yaani maana Jesebwame yeye alipoenda kumtafuta mke kwa ajili ya mwana wa Sango ambaye ni Yololo, alipofika alitoa ringi ya dhahabu kisi anavyosema, akampa Ngokanyaka ambaye akaita Rebeka kwa niaba ya mme wake ambaye anamchumbia tuseme Yololo ambaye akaita Isaka. Hayo yote kwa sababu kuna mambo mengi ambayo yalikuwa tayari yameshatokea, ndio maana kumesha kuwa mabadiliko. Ndio maana sasa watu lazima waonyeshe, wawe na hiki, ili watu wengine wapate kuona kwamba huyu ameshachumbiwa, ameshakuwa na mpenzi, mambo kama ili wasimsumbue. Kwa hiyo ili sasa kufanya utofauti kwamba mwanamke huyu ameshakuwa na mme, aidha ameshakuwa na mchumba kwa ajili ya watu sasa, sio kwa ajili ya ulimwengu wa kiroho, hapana. Ndio maana Jesebwam atampa ringi ya dhahabu Ngokanyaka ili kuonyesha watu kwamba hey, huyu ameshakuwa mke wa mtu ameshachumbiwa huyu, hapana kugusa tena. Hivyo ndivyo ilivyokuwa, ingawa kwa wakati huu uvae pete usivae pete, wanawake wengine hawajali, sema kwamba bwana, mimi mwanaume ambaye ameoa ndio mimi nampenda zaidi sana. Hey, utashangaa, utafikia hii mapepo imepanda hadi imefika wapi Mnaacha wanaume ambao bado hawajaoa, nyinyi mnaanza kuparamia wanaume wa watu ambao tayari wameshaoa. So wao wameshakuwa na experience, wanatunza wake zao, kwa hiyo wanaweza kuwa na ule upendo kwamba yeye ameshakuwa tayari, ameshakuwa na pete tayari, yani moyo wake umeshachukuliwa na mwingine. Sasa ndio swali ambalo linabaki kwa wale ambao wanaoa wanawake zaidi ya mmoja. Mioyo yao wana mioyo mingapi sasa sijui, ingawa ndoa zao zote si kulingana na ukweli. Tunaendelea. Kwa ndio maana Jesebwam, ili kufanya tofauti sasa, ili watu wapate kuona kwamba kwa wakati huu, kwa sababu mambo yameshabadilika, wataonyesha kwamba okay, vaa hii, ili watu waelewe, wajue kwamba tayari umeshakuwa na mchumba, aidha umeshakuwa na mme. Sasa wakati watakapokuja sasa Jesebwam na Ngokanyaka, wakati ambapo Ngokanyaka atakapomuona kabisa Yololo, macho yake ya kiroho yatafunguka, naye ataona roho mmoja ambaye mwenye nguvu tena wa ajabu, ambaye amesimama karibu na Yololo. Na kumbe huyo roho tena ni roho ambaye ni msimamizi wa ndoa. Yaani kusimama kwa roho huyo karibu na Yololo, nimeshamwambia yeye Ngokanyaka kwamba ndoa yenu imeshakuwa halali, nimeikubali tayari. Hiyo ndio maana yake. Ndio maana wakati huo tayari ndoa imeshakuwa tayari, imeshakamilika. Ndio maana ndani ya Biblia za kisasa, wakati ambapo waliposema kwamba Sara alifariki, Isaka akawa pale akaoa Rebeka ili kuja kumfariji. Unafikiri kumfariji ilikuwa namna gani? Alikuwa anaenda kulia tu kwenye mapaja ya Rebeka? Ilikuwa tendo la ndoa, ndio alijifariji huko. Mbona unafikiri kitu gani? Tunaendelea. Ili kuonyesha kwamba ndoa ilikuwa tayari imeshakamilika, imeshajulikana. Hicho ndio kitu ambacho lazima mkielewe. Ndio maana ndoa inatendeka katika hali 3: kiroho, nafsi na mwili. Yaani kuhusiana, unapovishwa pete, tuseme mfano mwanamke anapovishwa pete, nyote mnaona namna gani mwanamke anavyofurahi. Yaani unajiuliza ni nini ambacho kimetokea? Labda wanaume wengine hawezi wakaelewa ni nini ambacho kinatokea, na mtaenda kujua kwa nini iko namna hii. Hapana hao ambao wanaokuja wanaume wengine wanapiga magoti wanavisha pete, hilo litakuja neno likiruhusu labda, alafu nikawa wanacheza comedy za nini, mwanamke anampiga kofi nini, astaki nini, kumzalilisha, mambo kama haya. Labda toka wanawake ambao walikuwa pale kwa ajili ya hakuwa anampenda kama mwingine. Hayo tuachane na haya. Kwa mwanamke ambaye anafurahia, utakuta kwa mfano anakuja mtu anamfanyia, yani mwanaume anamfanyia surprise kabisa, anakuja alafu anaingia sehemu ambapo mambo yote yamepenza penza, haelewi ni nini ambacho, twende tu huku, kumbe wanampeleka, kumbe jamaa tayari ameshakuwa ya kuona hivyo, surprise, do you want to marry me?
ndio gisi wanaongea. Oh my God, wewe unafikiri hiyo furaha ambayo wanadhihirisha hayo mambo ni kwa sababu ya nini? Kwa sababu hapo ni nafsi inayofanya kazi, yaani ni furaha, yani kwa sababu nafsi ni mwili wa hisia. Yes, ni hisia na tamaa. Yaani unapofurahi aweza kukasirika na mwingine, ni nafsi yako. Sasa hapo inapofurahi, yani hapo hivi inaingia kabisa kwenye upande wa nafsi. Hiyo ni ndoa ambayo iko upande wa nafsi pia, yani nafsi inafurahia hayo mambo yote ambayo yanatendeka. Na sasa kimwili, kimwili tunajua namna mambo yanavyotendeka, tutaenda kugusia kimwili pia. Watafanya nini? Wataungana, watafanya tendo la ndoa ili kukamilisha yote tatu, ili kuhakikisha kwamba yes, kwa sababu ili ndoa sasa ikamilike yote tena ni vizuri sasa unafanya tendo la ndoa, hapo inakamilika. Kwa sababu tendo la ndoa pia ni la kiroho, sio kwamba labda ni kimwili, hapana, lakini lazima miili yenu iwe kitu kimoja. Yes, hilo mnatakiwa kulielewa. Kwa hiyo wakati ambapo Ngokanyaka alipopewa ile ringi ya dhahabu, tayari atajisi kwamba ameshakuwa mke wa mtu, amewia, nimekuwa mke wa mtu. Ndio maana wengine wanasema nimekuwa mchumba wa mtu. Kinampatia fahari mmoja mwanamke ambaye iko tofauti. Yaani mwanamke anafurahia kabisa unapompatia pete, yani ana uhakika kwamba hapa nimeshika, hapa yani imeshakuwa na wakwako. Halafu anaonyesha waliosema kwamba sita nani tayari nime nani. Hayo mambo yapo, kwa sababu utaelewa kwa nini haya mambo yote wanawake wanaingia katika hali hiyo na kuongea mambo kama hayo. Mtaenda kujua ni nini hasa ambacho kinawafanya waongee hivi. Kwa hiyo nikupenda kuambia kwamba pete za ringi katika ndoa ina uso. Ina uso. Tutaenda kuwafunulia. Yaani ringi za pete katika ndoa ina uso. Ndio maana kitabu cha Mezali ambayo ni Byalabamunya sura yake ya 11 mstari wa 22 nasema, mwanamke mrembo asiye na akili timamu ni kama ringi ya dhahabu kwenye pua ya nguruwe. Walio wengi wanaweza kasoma hili andiko lakini hawezi wakapenya. Nitasoma tena. Mwanamke mrembo asiye na akili timamu ni kama ringi ya dhahabu kwenye pua ya nguruwe. Maana yake ringi hapa itawakilisha mwanamke. Sikilizeni kwa makini. Ringi itawakilisha mwanamke, aza pete itawakilisha mwanamke, agano litawakilisha mwanamke. Sijui kama hamjaliona hilo, nimeshaongea. Unapoenda kumnunulia mwanamke pete, unapokuja unapomvisha, jinsi mnaona namna gani mwanamke anavyofurahi. Mwanaume yeye kuhusiana na swala la pete hawezi akaenda kwa wanaume wenzake kuwaonyesha, angalia nimevaa pete, yaani tumevalishana pete na kwa mwanaume yeye anaona ni sawa, yani sio jambo ambalo linamsumbua sana. Yani swala la pete yani ni mwanamke kwelikweli, yani ni yeye. Utaona kwamba yeye na pete yani ni kama vile marafiki tu. Mtajua kwa nini haya mambo yako hivi. Ni mwanamke ndio anaweza kaonyesha wengine, anaonyesha wenzake nimepewa nani, ni yeye, sio mwanaume. Mwanaume yeye yuko pale, yani ni mambo mengine. Kwa hiyo mnatakiwa kuelewa kwamba pete ni mwanamke mwenyewe. Pete aiza ringi ni mwanamke mwenyewe. Kwa hiyo mwanaume, unapoweka pete ya ndoa kwenye kidole chako, inamaanisha kwamba ni mwanamke, aiza ni mke wako ambaye unamweka kwenye kidole chako. Hivi sijui kama unaelewa. Hiyo ndio maana yake. Narudilia tena. Mwanaume, unapoweka pete ya ndoa ya mke wako, inamaanisha kwamba ni mke wako ndiye unayemweka. Yaani hiyo pete inawakilisha mke wako, ndio unamweka. Na mwanamke sasa anapopewa, aidha anapoweka sasa pete naye pia kwenye kidole chake, inaashiria kitu gani? Itaashiria kwamba yaani mwanamke ameingia ndani ya mwanaume. Ni kama vile mwanamke, ni kama vile amejifuta kwa kuingia ndani ya mwanaume. Hiyo ndio maana yake ya kiroho, mwelewe hivi kisi tunavyowaambia.
Ndio maana wanamwambia hapa, mwanamke mrembo asiye na akili timamu ni kama ringi ya dhahabu kwenye pua ya nguruwe. Yaani nguruwe hapa itawakilisha kitu kisicho na akili timamu, alafu ringi ya dhahabu itawakilisha mwanamke. Ndio maana kitabu cha Mukaisidi ambayo ni Danieli sura yake ya kwanza mstari wa 13 nasema, mama yangu aliyejulikana kwa jina la Yondo, kuna mabano, ringi, muungano, tunafunga mabano, alikuwa mwanamke mweusi mrembo sana aliyeanzishwa Duala, na alikuwa na mtazamo wa ajabu na wa kutoboa. Kipengele cha 5 na ambacho ni kipengele cha mwisho, ishara ya pete katika ndoa. Yes, kwa sababu kwenye nani ya mtu ilikuwa ishara ya ringi katika ndoa. Sasa hii ni pete katika ndoa, ingawa tunagusia yote kidogo kidogo. Kitabu cha Wimbo Ulio Bora, yani Myenge Mwabona Myenge, kitabu cha Wimbo Ulio Bora sura yake ya 8 mstari wa 6 nasema, niweke kama hamu moyoni mwako. Hey, sikilizeni kwa makini, niweke kama hamu moyoni mwako, kuna mabano, ufahamu wa moyo, tunafunga mabano, kuna mkato, kama pete kwenye kidole chako, kama pete kwenye kidole chako, kwa maana upendo unaojulikana una nguvu kuliko kifo. Wivu ni kama kifo, na shauku inawashikilia sana. Yeye ni kama mwali unaowaka, anapiga kama radi. Maana yake ni nini? Wanaposema kwamba niweke kama hamu moyoni mwako, yani ufahamu wa moyo, kama pete kwenye kidole chako, yani mwanamke yeye ni hamu, mwanamke ni ringi, mwanamke ni pete, mwanamke ni agano. Ndio maana katika ndoa, wakati wa ndoa, ni nani atakaye kuwa bize sana na kuhusiana na swala ya mavazi, aweza kujivika vizuri zaidi katika ndoa? Ni mwanamke, si ndio? Atachukua mavazi ya bei ghali kweli kweli, na kuna wengine ambao anaweza akajibadilisha mara 2 mara 3 katika sherehe yake. Na watu ambao wanaoitwa sijui wageni waalikwa, mara nyingi huwa wanamtazama zaidi sana mwanamke amevaa namna gani. Mwanamke hivi utakuta hata kabla ya ndoa, utakuta yeye wote hana amani, anajiandaa huku, kama anatumbo anapenda aifunge ili kwamba isionekane. Utakuta mtu yote amejibana hivi, anapenda yani kila kitu kipite vizuri kwenye ndoa yake, kwa sababu hiyo ni siku yake. Yani hiyo ndoa ni yeye, hiyo pete ni yeye, hiyo ringi ni yeye, hilo agano ni yeye mwanamke. Yani hiyo ndoa ni yake. Mwanaume anaweza kavaa, anaweza kapiga suti yake, kama ana pesa zake anaweza kanunua ya bei kali, lakini mwanamke sasa, yani yeye ndio yuko pa, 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 pa. Na hapo ndio asema, hapa nimefika, hiyo ni siku yangu, lazima aache alama, hapa nimefika, niko kwangu. Kwa sababu mwanamke ni pete, mwanamke ni ringi, mwanamke ni agano, mwanamke ni ndoa. Kama ndani ya Biblia anasema kwamba mwanamke mwerevu hujenga nyumba yake kwa mikono yake, hujenga ndoa yake, hujenga nyumba yake kwa mikono yake, lakini mpumbavu ibomoa papa. Maana inakuwa rahisi zaidi sana mwanamke kiwa ametulia vizuri, anatembea kulingana na ukweli, hiyo ndio inakuwa na furaha sana, inakuwa na furaha. Kwa hiyo mwanamke ni ndoa, na ndoa ni kiroho, abaye mwelewe hivyo. Ndio maana mtu ambaye ni roho wa mwisho kuumbwa, alipojivua na kushuka katika hali inayoonekana katika ulimwengu wa nafsi, alikuja katika lengo moja. Lengo lake lilikuwa ni kudhihirisha idadi inayojulikana, lakini ili kwamba apate kutimiza hiyo idadi inayojulikana, anatakiwa apate agano. Ndio maana watasema ndani ya Biblia sasa, anatakiwa kupata msaidizi ili kwamba watimize kile alichotakiwa kutimiza. Kwa hiyo wanaposema kwamba mwanamke yeye ni msaidizi wa mwanaume, walio wengi wanafikiri tofauti. Wanaposema mwanamke yeye ni msaidizi, sio kwamba ni msaidizi katika mambo ya kazi ndani, kwamba kazi zote ni za mwanaume
alafu sasa ni mwanamke anakuja tu kusaidia. Hapana, sio kazi hiyo ambayo inaongelewa hapa. Yaani yeye mwanamke aliumbwa katika lengo la kuja kumsaidia mwanaume atimize kazi inayojulikana, ambayo ni kutimiza idadi inayojulikana, yaani msaada, kwa sababu yeye mwanaume hawezi akafanya mwenyewe ili kwamba mtoto atoke, unaona. Kwa hiyo anatakiwa kupata msaidizi, anatakiwa kupata udongo ambao utapokea mbegu ambayo itahota, na alafu mimea itoka ambayo itakuwa ni watoto. Hivi sijui kama naelewa. Hilo ndio lengo na huu ndio msingi wa ndoa kwanza, kabla ya watu wengine wajaongea mambo mengine yao. Huo ndio msingi, lazima watu warejee kwenye msingi. Ndoa ni kitu gani? Sasa wengine wataongelea kuhusiana na talaka. Ni kweli hauwezi ukaongelea kuhusiana na ndoa bila kugusia talaka kwa sababu kuna mambo ambayo yanatendeka. Hawezi Wakristo wanaojiita Wakristo wao wanasema kwamba ili kuachana na mke wako lazima labda awe umshike katika mambo ya uzinzi tu. Ndio maana wakati ambapo huyu watakaita Yesu alipokuwa akifanya mazungumzo na hao wanafunzi wake, akaanza kuambia kuhusiana na ndoa na. Walipopenya sehemu wakasema yani tu isipokuwa tu kitendo cha uzinzi, hapo ndio unaweza ukaachana na mke wako. Yani ina maana kwamba anapojiachilia mchafu, yeye ni mchawi, anafanya mambo ya kichawi, ananikosea adabu, anafanya hivi, huenda hata kupiga anapiga, kwa sababu kuna wanawake wengine ambao wanapiga wanaume. Nasikia hivyo. Haya yote tu nivumilie, tuvumilie tu. Au ni mitume ndio walikuwa wanapiga, wanaangalia hadi wakasema ikiwa sheria ziko hivi za ndoa, kwa nini mtu aoe sasa? Lakini katika ukweli kuna sababu ambazo zipo za msingi kabisa ambazo zinaweza zikafanya kwamba nyinyi wawili mnatengana, na sio tu uzinzi kuhusiana na kimwili, lakini pia kuna uzinzi wa kiroho. Mtu anapoenda nje ya neno, mtu anapohasi neno, anasema mimi na neno kwisha kabisa, ovyo au mengine, hapo tayari huyu mtu hapo ni mzinzi tayari, mnaachana naye direct. Mwanamke ambaye anapiga mme wake, hiyo ndoa haipo. Aidha mwanaume ambaye anachukua mkono anampiga mke wake, hiyo ndoa haipo. Huenda awe anajitetea kwa sababu mke amekuja, labda anapenda kumpiga yeye, akajitetea, hiyo ni kawaida, haina shida. Mwanamke anayesimama na kuanza kumfokea mme wake, hiyo ni kufuru. Maana walio wengi hawajui mwanaume ni nani na mwanamke naye ni muhimu. Sio kwamba labda mwanamke gisi wanavyofikiri kwamba yeye ni mtumwa. Na mwanamke si mtumwa. Mtumwa wa kitu gani? Kila mtu anatakiwa kujua nafasi yake. Mwanamke awe nafasi yake, ajue nafasi yake, na mme pia ajue wajibu wake. Najua wanawake wengi hawajui mwanaume gisi alivyo. Mwanaume sio mtu ambaye anapenda kulazimishwa vitu, kuongelewa kwa sauti kubwa ya kuonyesha kwamba yeye ni mdogo, ni mtoto. Haya mambo kwa mwanaume hayapiti. Na ndio maana wanawake wengi, hata kama ana haki, hiyo haki inapotea kulingana na kuongea kwake vibaya. Unaweza kuwa na haki, lakini uwe na namna ya kuzungumza na mume wako. Ukiongea sasa ya kwanza kumkashifu, aweza kumkosea adabu na mengine, yeye hataangalia kile ambacho amekukosea, ataangalia kile ambacho unakitoa sasa kwenye mdomo wako. Hapo ndio kesi inabadilika. Kwa ndio maana tunatakiwa kubaki wanyenyekevu, na hii naongelea kuhusiana na ndoa ambazo ziko kulingana na ukweli, kwa sababu ndoa ambazo haziko katika ukweli hizo hazijulikani. Ndio maana kitabu cha Kutoka ambayo ni Bibusedi sura ya 10 mstari wa 3 inasema, na hivyo ndivyo mimi Busi nilivyomkataa Mutatemboa kwa kumpa dhidi yake ushuhuda wa kosa lake linalotokana na hali yake ya ufahamu, kuna mabano, barua ya talaka. Mudima kweda diba, yani roho wa talaka alikuwepo na kunihizinisha. Hapo ndipo ndio nikasema wanafunzi hao wanani wa Yesu wakamwambia kwa mujibu wao, kama ni hivyo nani, kwa nini tuoe? Kama mtu hawezi akamfukuza mwanamke kwa sababu ya tabia hii na hii na hii, sasa inafaa kitu gani kuoa? Lakini hapa katika ukweli
Kuna mambo mengi ambayo unaweza yani unaachana na mke wako, unaachana na mume wako kwa uhuru kabisa, kulingana na hili na hili, sio tu uzinzi tu. Mwanamke anapokuwa aza mwanaume anapokuwa anatazama picha za uchi za mwanamke mwingine na kufurahia kabisa, na mke wake akaona hilo ni jambo ambalo kafanya mnapengana. Aidha, kwa mfano, ameota ndoto kwamba alikuwa anafanya mapenzi ngono na mwanamke, alafu sasa hajutii, yani anafurahia mambo mengine, na mwanamke akipata hivyo ana uwezo, ana haki ya kuachana na mume wake. Vivyo hivyo kwa mwanaume, mwanamke ambaye anatazama hivyo gisi nilivyosema, mwanaume ana haki ya kuachana na mwanamke pia. Kwa hiyo kuna mambo mengi katika kiroho ambayo anaweza akasema kwamba ndoa inaisha na inaisha. Kwa hiyo walio wengi wakati huu wanapenda kuoa kwa sababu wao wanapenda kufanya tendo la ndoa tu, wanafikiria tu tendo tu. Ni kweli ni muhimu, ni kweli, lakini kama ni hilo tayari utachoka mapema, alafu baadaye utatafuta mwingine, kwa sababu lengo lako sio nzuri, sio lengo ambalo unatakiwa kuwa nalo. Wewe utaniuliza lengo liwe nini? Mimi siwezi nikaingia ndani ya kichwa chako kujua nini ambacho unaweza ukakifanya. Kwa hiyo mafundisho ya leo ni kupenda kuonyesha kwamba ndoa ni ya kiroho. Ndoa ni ya kiroho katika msingi, yani ni ya kiroho, na ndoa katika hali inayoonekana ni muungano kati ya mwanaume na mwanamke peke yao. Ujinga wengine ambao wanaofanya huko, tofauti na hili ambayo nimeongea, mwanaume mwanamke, ni ujinga tu ambao wanapenda kuingiza katika dunia. Na mwanamke ndiye agano, mwanamke ndiye pete, mwanamke ndiye ringi, mwanamke ndiyo ndoa, mwanamke ndiye kila kitu kuhusiana na ndoa, mwanamke. Ndio maana nikasema kwamba katika sherehe za ndoa mara nyingi ni mwanamke ndiye watakayemtazama, kwa sababu hiyo ni siku yake. Sasa wakati huu wanapenda kuharibu maana ya ndoa kwa kufanya mambo ya kipuhuzi ya ujinga ambao wameshaanza kuingiza katika dunia. N'importe quoi. Loba anaendelea kujitukuza.